Inaonekana story ya DJ Evolve ni story ambayo wa Kenya hawatawahi kuisahau hata siku moja, kwa sababu nimeamua nikupeleke pale Twitter kwa sababu hiyo story tena iko kwenye trending siku chache baada ya story ya babake kuzungumza kuzungumzwa sana kule mitandaoni. Lakini siku ya leo Babu Owino tena yuko kwenye trending kutokana na hiyo story ya huyo DJ ambaye aliyempiga risasi. Imetokana na Babu Owino kwenda kule Embakasi ambapo yeye ni mbunge wa huko na kupata kikao na wamama kwa ajili ya kuzungumza matatizo ambayo wanayoyapitia. Lakini Wakenya wakapeleka ile story Twitter na kuigeuza kuwa story ya DJ Evolve. Na kama unavyoona tweet ya kwanza hapa ya Evans inasema, "I'm not a prophet but DJ Evolve about to trend alongside a deep state Babu Owino." Mina sema Babu Owino ningekuwa Babu Owino ningejua this story about DJ Evolve is too much. It can suffocate me. Sasa ukiangalia hii ni story kubwa ambayo ina trend sana. Mwingine anasema Babu Owino should be in committee justice for DJ Evolve. Kwa hiyo unaona huyu ambaye anaitwa Joe anapigania justice ya DJ Evolve. Mwingine hapa anasema even after Babu Owino been captured on a CCTV shooting DJ Evolve, the court still had some reasons to set him free. Okay. Ukora mahakamani. Hiyo ndiyo kitu ambacho kina trend sana huko mitandaoni. Na hii picha watu wameshare sana, picha ya DJ huyu. Mwingine anasema mwingine hapa anasema if there is something that annoys me Aki, it's someone who supports Babu Owino. This dude wanted to kill DJ Evolve na uko hapa unamtetea. Shame on you. Our judiciary is rotten. Ukora mahakamani. Okay, mwingine anasema we shall always remind Babu Owino that he is a small murderer with no balls at all. Whenever he trend, we shall push DJ Evolve to trend with him. By the way, hii imekuwa ikitokea sana. Babu Owino akitrend, DJ Evolve ana trend. Kama Babu Owino labda amefanya kitu kizuri kama hicho ambacho alikuwa anafanyia wale wanawake wa kule, basi DJ Evolve anawekwa pale kwa sababu watu wanasema mbona asaidie wale watu wakati ambapo alitaka kuua. Okay? Xian Solo anasema DJ Evolve struggling for his life while James Babu Owino is brandizing a smoking golden gun. Jamani, Babu Owino basi hata haikuwa na amani. Mimi nasema shamba la mawe. Embakasi East legislature shot DJ Evolve in the neck and paralyzed him. The life of DJ was ruined completely. He can't even speak, leave alone moving his hands. But Babu Owino was granted a bail. By the way, alitoka kupitia cash bail, lakini hiyo story bado, nadhani kesi bado huaga inaendelea. Mwingine anasema Babu Owino is still free after a video surfaced of him shooting DJ Evolve point blank as the case was presented to court. No progress has taken up ever since ukora mahakamani. Yes, ina trend sana. Jamani wa Kenya, sasa hii nayo inamaanisha nini? Mtu akinywa pombe hivi. Okay. Okay. Jamani, ndio hivyo. Acha tuone hapa latest watu wanasemaje kuhusiana na hii story, kwa sababu Babu Owino alishare picha ambayo alikuwa ameenda kuzungumza na wanawake wa Embakasi, lakini sasa kuingia trending Twitter basi yana DJ Evolve basi wanaandamana. Okay. Huyu anasema okay, wacha tuanze hizi latest ambazo zinaingia sasa hivi, kwa sababu jamani tweets ni nyingi sana ambazo watu wanazituma. Nawe pia niambie, unachukuliaje history ya DJ Evolve ambayo imekuwa ikitrend kwa muda? Du, jamani hiyo. Okay, mwingine Babu Owino is the murder account without DJ Evolve. Mwingine anasema if I was DJ Evolve, I would run for whatever seat Babu Owino will run for next. Okay, sasa huyu anasema kama angekuwa DJ Evolve, basi kama Babu Owino anataka kusimama kiti cha UMP wa Embakasi, pia yeye DJ Evolve awe pale pia aking'ang'ania kile kiti. Okay. Ngugi anasema DJ Evolve deserves better than that. Babu Owino did to him. Justice for DJ Evolve. Mwingine anasema
Memo listen, lazima DJ Evolve na Babu Owino wa trend pamoja. Okay, sawa sawa. Mwingine hapa anasema okay. Taka niangalie. Okay, mwingine anasema Tycoon vs Sidika DJ. Okay, sawa sawa. Hizo ni kati ya trends ambazo zina trend. Lakini ndio hivyo, Babu Owino na DJ Evolve wako kwenye trending kwa sababu ya hiyo story yake ambayo alimpiga risasi DJ huyu baada ya story ambayo waligombana kidogo, na basi ikapelekea hivyo. Story nyingine ambayo ina trend ya Vera Sidika ambaye ana trend baada ya kushika uje uzito. Hiyo video tayari nilisha kuwekea hapa. Lakini ndio hivyo, tayari ana uje uzito na basi mtoto wake sijafahamu ana miaka mingapi, miezi mingapi, lakini hizo taarifa naendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Na unaona Robert Alaya ameshia akasema socialite Vera Sidika ameweza kuonyesha ujauzito wake. Anyway, jamani, ebu niambieni jamani, kutokana na history ya Babu Owino na DJ Evolve ambayo imekuwa talk of town tangu wakati ambapo DJ Evolve alipigwa risasi. Hii story imekuwa ikiongelewa sana sana. Babu Owino akifanya kitu ikiwa na trend, basi lazima DJ Evolve pia aingie kwenye trending. Na hicho ni kitu ambacho Wakenya wengi wamekuwa wakionyesha, na umeona hapo pia wamesema kwamba wakati wote Babu Owino anaingia kwenye trending, basi lazima DJ Evolve pia aingie kwenye trending kwa sababu ya hiyo issue ambayo iliyotokea. Na unakumbuka hivi majuzi babake DJ Evolve alijitokeza na akaweza kuzungumza kwa watu ambao walikuwa nasema kwamba DJ Evolve ameweza kufariki dunia, lakini babake akajitokeza na kudai kwamba mtoto wake yuko safe na wala hajafariki dunia. Na basi akaomba watu waache kusambaza taarifa ambazo ni za uongo kwa sababu mtoto wake yuko vizuri, anaendelea na matibabu salama. Kwa hiyo Babu Owino ndio huyo ambaye ana trend, lakini usisahau kwamba alisema anataka kusimama kiti cha ugavana wa Nairobi. Zaidi ya hapo, atasimama kiti cha urais wa hapa nchini Kenya. Jamani, utampa wewe? Je, Babu Owino kesho aamue anasimama kiti cha urais, utampa? Au aamue anasimama kiti cha ugavana, je, utampa? Lakini Embakasi, naona watu wengi sana wanamsifia kwa mambo labda ambayo ameyafanya, lakini kule Twitter sijaona mtu yote ambaye anamsifia labda Babu Owino kwa kitu ambacho anaweza kuwa amekifanya au amefanyia wakaaji wa Embakasi, ambapo yeye ndiye msimamizi mkuu pale, ndio member of parliament au MP. Lakini sifa kule Twitter hazipo kwa sababu watu wanapigania DJ Evolve aweze kupata haki yake. Anyway, jamani, hebu niambieni kutokana na hiyo story mnaichukulia vipi hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.